Yes, fantastic kabisa vile unaona hapa ni mambo inafanyika. Yani ile mambo ya constitution, ugali inasongwa ina free fair and credible cooking procedure. Na hii style, hii uchuzi, hii skill inapatikana Western Kakamega Ibushiangala Isolo penye smart joker anatoka peke yake. Ukienda Nyeri uwezi ona ugali na keuswa hivi. Ona, umecheki. Huwezi ona. Ukienda Kiambu uwezi pata ugali inatengenezwa hivi. Na unajua ni kwa nini inatengenezwa hivi? Ni umoja, hii ugali ni kama society. Ona vile na keuswa. Hey, yani ukikeusa society unakeusa watu wote. Hautarget mtu mmoja, unaona? Ugali, unajua ugali ni nini nyinyi? Unajua ugali ni nini? Wewe umewahi onja ugali ukakula ukashiba ukalala penye umeketi. Hiyo sasa ndio meaning ya ugali. You don't just take it for granted. Ona ugali hata zijerusha kwa ukuta. Alafu sasa tunafanya ile kitu inaitwa exchange. Sufuria ya mboka inaingia hapo, ugali inawekwa kwa sahani ya mapati tena. Alafu tena tunavumba, ona moshi. Moshi inahinikiza hewa. Ona tunabumba, bado tunaweka society pamoja. Unajua ni mimi napenda kuleta watu pamoja. That is why ugali inabumbua kubumba. Ugali ikipasuka katikati inamaanisha the society has split into pieces. There is no harmony. We need to harmonize people by doing ugali like this. Hata watu wenye watakula hiyo ugali, ona. Sasa hiyo ni kama yani Mungu anasimota na baraka. You see? Kali natoka moshi vizuri alafu. Sasa unafunika.